Uhuru Kenyatta na viongozi katika serikali yake kupokea chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca, kumekuwa na ongezeko la Wakenya katika hospitali tofauti hapa nchini wanaoenda kupokea chanjo hiyo. Tupate taswira ya jinsi mambo yalivyo kutoka kwa kaunti ya Murang'a. Katika hospitali hii ya rufaa ya kaunti ya Murang'a, Wakenya wamepanga foleni ndefu wakingoja kupokea chanjo ya COVID-19. Kiongozi wa nchi anakubali kudungwa, kwa hivyo haina makosa, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa pengine ukidungwa pengine utaugua ugonjwa wengine ama italeta shida, damu itaganda kwenye mwili. Lakini sasa watu wameona kuna ukweli kwamba ukidunga itakusaidia. Waziri wa afya wa kaunti ya Murang'a Joseph Mbai ameomba serikali kuongeza idadi ya chanjo hizi kutokana na ongezeko hili la Wakenya ambao wamejitokeza kuipokea. Naona kama hapa Murang'a watu wameshakubali kudungwa hiyo sindano na wamekuja kwa wingi. Kwa hivyo sisi tunaomba tu tuongezewe hii chanjo, tuendelee kuwadunga kwa sababu watapata kinga wao wenyewe. Hata hivyo, ameomba watu kutolegeza kamba katika kuhakikisha wamefuatilia vikwazo ambavyo vimewekwa na serikali kuzuia virusi vya corona. Chanjo yetu sasa hivi, mara ya kwanza tulipata 3,000, na hizo 3,000 tayari tushamaliza na tumeongezewa zingine 3,000. Kwa hivyo sasa hivi tumepeana chanjo karibu zaidi ya watu 3,000. Kulingana na Mbai, kaunti ya Murang'a imerekodi visa zaidi ya 800 vya COVID-19. Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto ameomba serikali kuhakikisha chanjo imefikia vituo vya afya kote nchini. Alizungumza haya alipokuwa akipokea chanjo yake ya kwanza katika kituo cha afya eneo la Bomet, alikosema kuwa Wakenya hawakupata elimu ya kutosha kuhusu chanjo. The whole world cannot agree to do vaccination if it is not necessary. It's important to understand that it's an effort to contain COVID-19. Ruto, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Mashinani, ameomba wanasiasa kutoleta siasa kwenye mchakato huu. I'm urging Kenyans not to bring politics into medical science, not to bring politics into a serious effort that touches on the lives of others. Nikiripotia Switch TV, naitwa Kaniaru Alex.